unate ya masekete zinjo itinje dige wote ne ka kun goli na leti na dige osije mabisa oke na mama na tv ne hebo bona mama ngende na mama na yamba kai kan gaiye dan gaiye alazema acha mungu aitwa mungu kama leo nimeudia masekete ndisi na msikianga kwa radio na muona kwa tv lakini leo nimemuona amemuona halali hii ndio siku ambayo nilikuandika katika diary aya.